Tumerudi tena kwa mara nyingine kwa kuweza kuleta kazi nzuri sana za ukweli, zile kazi ambazo zimetulia. Basi wakati huu pia lazima ukumbuke kuhusiana habari ya ujio wa kazi nyingine mpya, kazi nzuri kabisa kutoka kwangu jiji Aji Gariba, inaitwa Bata, na nimefanya na Bear 9 kama kawaida katika dude ile hapa la mala kabisa. Ni moja kati ya ngoma kali za ukweli ambazo unazipata pia katika mitandao ya YouTube, lakini unaweza kanicheki pia katika Instagram pamoja na Facebook kama kawaida, bila kusahau Twitter. Katika kabisa na mimi pagawe. I say no one like you. Penzi lako limenipanga. Leo tunapata kuja na kitu ambacho kinaitwa Paanch. Paanch. Paanch Mardi, hapa tunazungumzia kama nguvu za wanaume watano. Yes. Yani ni mtu mmoja ambaye tale anaonekana kama na nguvu za wanaume watano. Kutoka katika mitambo ya BQ Best Quality, mimi naitwa Aji Garibai. Napata kuileta sasa hii hapa katika sehemu ya kwanza. Lakini pia usiache kutafuta jitihada za kuweza kusupport Best Quality na kuweza kumsupport Aji Garibai na ngoma nyingine kali kabisa ambayo inaitwa Bata. Hebu njoo tuangalie sasa katika hatua ya kwanza ya mwanaume mmoja mwenye nguvu za wanaume watano. Atali wewe usiupimie muziki. Na tunakuja kuanza kipindiki katika eneo hili hapa sasa. Na katika hili eneo inaonekana kama kuna ajali moja kusababishwa ambayo inapata kutokea katika hii sehemu. Wacha we. Atali kulikweli sasa. Na huyu ndiye mwanaume ambaye yupo katika gari ile ambayo ilisababishiwa ajali. Hatufahamu ni kwa nini. Lakini ndio kwanza tunaanza katika picha yetu moja kali kabisa, ukweli ya mwanaume mwenye nguvu za wanaume watano. Paanch Mardi. Lakini wakati wa ajali kuishia pale tu, kuna gari nyingine kaja kaibutua pia. Watu kweli walikuwa midhamilia kuhakikisha kwamba huyu mwanaume atapoteza maisha. Imetafsiriwa na DJ Aji Garibai kutoka katika mitambo safi BQ Best Quality. Unatupata kwa mtandao wa 0717283888, lakini pia kupitia hii namba unaweza kunipata pia katika WhatsApp. Na unaweza kunifollow katika Instagram kwa kuandika official DJ Aji Garibai. Lakini pia unaweza kunifuata katika Facebook kwa kuandika DJ Aji Garibai, na YouTube kwa habari zangu nyingi kemkem pia utaandika DJ Aji Garibai kule katika YouTube. Hapo itakatuko pamoja, lakini bila kusahau wale wazee wa Twitter. Tatupata pia kwa DJ Aji Garibai. Bwana sasa hebu njoo tuje tuangalie kile ambacho kinafuata. Na ukumbuke ni katika hatua ya kwanza, picha yetu nzuri sana ya ukweli sana, picha safi ambayo imetulia. Hii sasa. Baada ya kupata ile matatizo, na hatujui kwamba kitu gani ambacho kimemkuta yule mwanaume ambaye anasemekana ndio mwanaume pekee ambaye ana nguvu za wanaume watano. Hatujui ni kwamba kitu gani ambacho kimemkuta, lakini ajali ni ile, chanzo chake ajali ni kitu gani? Iko ni kitu ambacho bado hatujatokea kutambua. Lakini huu ni mwanzo katika picha kali ya Paanch Mardi. Wanasema ni mwanaume ambaye ana nguvu za wanaume ama mashujaa watano. Huyu sasa ipo katika hospitali kwa kipindiki. Wakati bado ipo katika ile sehemu, kuna kitu kinakuja kama ni sehemu ya kumbukumbu ya maisha yake kwa sasa hivi. Ni katika vita ambavyo ameendelea kuvikumbuka sasa baada ya kutokea kwa lile tatizo. Inawezekana itakuwa ndo majibu tosha ya tatizo lake limetokana kitu gani. Akashtuka. Aha. Itni raat ko ye ghar ka TV on kyu? Sema sasa usiku wote kwa nini TV bado iko on mpaka sasa? Aha.
Cable per Ragini MMS 3RE. Asama usiku wote mtu amekaa katika sehemu kama hii anamaanisha kitu gani tena? Kya dekh raha hai bhai? Unaangalia kitu gani kaka? Screen tod kar bahar aane wali hai. Asama na screen yenyewe inaonekana kama inaonyesha chochote kile sasa hivi. Dawai khale. Ase, brother, mbona hata uliweki hata kidogo? Hebu tuambie. Mbona screen haionyeshi chochote kile na yeye bado upo katika SM? Basi hatimaye ilibidi aweze kumwamsha, alimpatia maji baada ya kujua kama hakuwa amelala. Na hakuwa akiangalia ile TV. Asa baadaye aliweza kuona hii picha. Na wakati ule Tale ana bali nyingi sana ambazo aliendelea kuzikumbuka wakati wote. Mr. Arvin? Mr. Arvin? Akasema yes ndio. Sorry. Samani kidogo samani. Acha. Basi libidi aweze kuingia ndani Mr. Arvin. Yes, sir, Arvin. Sama ile swala limekuaje Arvin? Na coach bolta hai. Anasema bwana huyu mtu kama jinsi unavyoweza kumuona. Yaani mpaka sasa hivi hakuna anachokizungumza. Yaani yupo kimya tokati wote. Na hata kuongea chochote kile pia hakuna. You just don't worry Gopal. Akasema na sono wasiwasi wote Mr. Gopali. Kwa sababu nategemea huyu mgonjwa wako atakuja kwa salama kabisa. Hey, doctor kuch pooch rahe hai. Ase doctor sana kuuliza. Hebu mjibu anasema hawezi kuongea chochote kile. Kya hua? Ase nakuaje tena? Okay. You can go. Akasema mimi ni mdango nimeshamaliza kazi. Je, naweza kuondoka? Akasema sawa, you can go, naweza kuondoka. Huyu ndiye ambaye anakaa anasimamia matatizo ya rafiki yake. Baada pe gusa ho jata hai. Yele. Anasema mara zote ni mtu ambaye anaonekana kuwa na hasira tokati wote. Ana matatizo huyu mtu. Kilichomkuta kitambuliki na tali muda mrefu uliweza kupita. Na inasemekana kwamba kati wote ni mtu ambaye anaonekana kuwa na hasira tu. Bol sakta hai. Chodo mujhe. Main kyun bolu? Na nasira kulikuwa wakati upo katika sehemu hii sasa. Na sana anavuta sigara. Vipi? Bari baat se puri tarah sehmat nahi hu. Mujhe aaj bhi yaad hai Arvin ka wo gusse se bhara roop. Asa mpaka sasa hivi mimi sina nilichokisahau kuhusu Arvin. Na mtambua vizuri sana Arvin mpaka kipindi hiki. Hatimaye naye akatamani kutaka kuchukua sigara kuvuta. Hakuna kitu. Kya baat hai Arvin? Unasemaje Arvin? Kitu gani ambacho unachokitafuta? Doctor, sigara pine ke baad maine ashtray mein rakhi thi na. Anasema vutaji wa sigara kiasi hiki sijawahi kuona hata siku moja. Hey, mere paas sirf do cigarettes thi. Ek main pe raha hu, ek doctor saab ne. Anasema sikiliza, sisi tumekuwa tuna sigara mbili tu. Moja ilikuwa yangu mimi, nyingine ilikuwa na daktari. Asa sigara nyingine zimetokea wapi tena? Atit mein ki hui cheeze tumhe abhi yaad nahi nahi doctor. Au kuna vitu vingine vya zamani sana unabaki unavikumbuka mpaka sasa? Nikotini. Akasema hapana chochote kia doctor. Asa wakati nipo katika ile eneo nileza kuna sigara za kutosha siko hapa. Lakini baadaye nimeshangaa sigara zote zimetoweka. Dimag mein chot ki wajah se. Inawezekana katika akili yake haipo sawa sawa huyu mtu. Gand iske dimag mein kuch. Labda inawezekana katika ile sasa ambazo zimepiga nyingine pia baadhi zimeenda kupiga katika akili yake. Ila kuna haja kuna wasiwasi wote. Lazima tufanye jitihada za kutosha za kuweza kumtibia. Hebu lete kwanza hapa. Ni pesa join kini kar lete ghar se nik. Akataka kuweza kucheki namna gani sasa matatizo yake yameweza kumkuta. Wakati anaangalia matatizo yaliyoweza kumsibu kufikia katika hatua kama hii, tunashuhudia wakati mwenyewe basi mawazo yake yote yamekuwa kwa mbali sana kama tunavyoweza kuona. Inaonesha wazi kama kuna mtoto wa kike ambaye alitokea kuweza kumpenda sana. Na ndiye ambaye katika maisha yake wakati wote huwa anamkumbuka karibu kila wakati. Wapis kampi jana shuru kar. Ase, unaacha kurudi katika shughuli zako? God bless you. Basi hakuna tatizo kama itakuwa umeamua kitu kama hiko. Basi Mungu akubariki tu. Kaja hapa na aliwasha mshumaa katika isemu, akaandika neno I love you. I love you. Basi ni katika sehemu la kaburi ndiko ambako alikuwa amepata kwenda. Tunaendelea sasa hivi na tupate kujua kwamba matatizo gani ambayo aliweza kutokea kwa kipindi kilichopita hadi kufikia jamaa aliweza kupata matatizo na ile ajali ambayo tulipata kuishuhudia. Anaitwa Revinta. Na ndiye Starling katika picha ambayo tunaangalia leo ya Paanch Kamardi. Wanasema ni wanaume watano. Yaani nguvu za wanaume watano, mashujaa watano.
basi ni nguvu za mtu mmoja. Ni vitu hatari kabisa. Hey, wait. Shaki. Excuse me. Samani kidogo. Keep up. Asa, wakati hapo katika lifti. Akapita huyo. Samani tena ambaye ananiambia nifunge zipu. Hello mister. Alimwambia funge zipu, kumbe ilikuwa ni zipu ya begi. Asa alikuwa na wasiwasi kaisi kama anaambiwa afunge begi ya suruali yake. My young friends, main Payal Infotech ki taraf se aap sab ka swagat karta hu. Aaj ke is khaas mauke par main apne man ki baat aap sab se share karna chahta hu. Payal Infotech एक अलग तरह की कंपनी हमारा काम बाकी कंपनियों से बिल आसमा समान ही साना वीपी चना जानते बस कचो में इंगे को मरा कौन सा क्लास एक अच्छी का ऑफिस जाके हम बाको ना फिनिश गुली जाके अरविंद तुम ये बोल रहे हो आसमा मिठाकु साव इको किटु चाको ये क्या है आसमा किटु गयानी बस अलिचुकुआ तू आकुचाकु मांबिया मतु कंबकिल basa katoka nacho. Kipindi hiki tunaangalia maisha ya Levinta uenda tutakuja tujio kwamba Levinta kilichopata kumtokea ni nini zaidi hadi ameweza kupata ile accident. Chanzo chake ilikuwa ni kitu gani zaidi? Arvinta ndo starting katika hii picha ambayo tunaangalia leo. Wakati kwa hapa Arvinta alihisi kama kuna mtu pembeni yake. Dekho? Angalia. फोन पे मेरे 168 मिस्ड कॉल्स हैं हां संभा का सिर्फ कीचे कि आपको कुल 160 मिस्ड कॉल है अकाउंट तो को आप उनवासा नीनी अरविंद आज ऑफिस में क्लाइंट प्रेजेंटेशन है याद है ना सर सुनाचंबू लेओ कुल प्रेजेंटेशन ही लेओ सासा एक बात बताओ अर कौन सा बोले बे अरविंद मेरा मन नहीं लगता ना मोने खाना का मनी मतलब को तफोटी साना asa kachote kuna ile picha mwana kana angalia sana. Kwa Alvinta iko vizuri kabisa, chanzo chake ilikuwa ni ile picha. Na picha ile ni ya binti ambaye ameshapoteza maisha. Nani na kwa sababu zipi? Lazima tutambue kila kitu ambacho kipo na kimejili. Asa wewe. Kal se main tumhe chanda mangne wala lagta hu kya? Hivi unanichukuliaje sasa mimi? Akasema hebu tulia wewe. For your kind information, itne note tumhe roz dance bar mein udata hu. Ye dance bar nahi hai. तुम यहां क्या लेने आए हो तुम कनेक्शंस करवाते हो ना कौन सा कनेक्शन चाहिए ऐसा बस ये इतना रहा तू पूछ सासा एंटरटेनमेंट ना सासा nataka tuzungumzie kuhusu biashara za entertainment karao tum chabi asa hivyo na kile timamu kabisa bangle khali asema kwani mimi na matatizo gani au mimi na kasoro gani hivi ko mike mein rakhte ho ye batao ki maal ki asa kwanza hebu nieleze nani amethubutu kuzungumzia kuhusu hizi habari ambaye sawa kama itakuwa uwezi kunielewa lakini nataka nizungumzie kuhusu mambo ya entertainment. Oho, jamani hata kujifanya kuhusu masuala entertainment. Kuna mengi sana ambayo anakuja kufuata na na picha yetu nzuri ambayo tunaicheki sasa. Inaitwa Paanch Kamardi. Wanasema ni wanaume watano ama nguvu za wanaume watano kwa mtu mmoja. Hii ni picha kali kabisa kutoka katika mitambo mizuri ya Biki Best Quality chama la wana kama tunavyoweza kucheki. Mengi sana tutaangalia kile ambacho kinafuata mwendelezo wa kazi yetu safi kabisa ukweli hii hapa sasa. Kutoka katika mitambo ya Biki Best Quality chama la wana.